Sasa unaleta. Hili ndilo eneo la ghuba ya mida katika kaunti ya Kilifi. Ni hori ambayo imezungukwa na mikoko na miti ya mitende. Pia ni eneo linalopatikana aina mbalimbali ya samaki, kasa na ndege tofauti. Ndege wanaohamahama pia hutumia eneo hili kupumzika kabla ya kuendelea na safari. Mbali na kuwa makao ya viumbe mbalimbali, hori ya mida ni nyumbani kwa kundi moja la kina mama ambao sasa wanamiliki mkahawa wa vyakula maalum vya pwani vinavyowavutia zaidi watalii. Kundi hili la bidii na kazi linaloongozwa na naibu mwenyekiti wao Sidi Baya lilianza kama dhihaka kuuza miche ya mikoko kwa taasisi za serikali na mashirika kuhifadhi mazingira ili kurejesha hadhi ya eneo hilo ambalo lilikuwa limeharibiwa na wakazi. Iko na aina nyingi hii mikoko, lakini ambayo inapatikana hapa ni kama aina saba, nyingine hazipatikani hapa. Sasa kwa zile ambazo tunachukua kule tukija tukiweka hii nasara. Ule wakati wa nyuma ikiwa corona bado haijaja, zilikuwa zinapata wateja, tukiweka hapa zinaenda tayari. Sasa ikawa hiyo ndio ni mapato yetu ambayo tumetegemea. Kulipoingia corona, ile soko ikaenda chini. Miaka kadhaa baadaye sehemu hii imekuwa kivutio kikubwa kwa mamia ya watalii humu nchini na hata kimataifa. Yunis Sharif, ambaye amejiunga na kundi hili hivi majuzi, anasema alijiunga ili kusaidia katika kuhifadhi data na kumbukumbu za kivutio. Mauzo ya hapa na pia wako na project kama za nyuki, wako na mboga, wako na vidau, wako na uzio, wako na mikoko. Sasa kile chenye watapata kutokana na hizo project zao ndo chenye mimi nawekea record. Gladys Kadi, ambaye pamoja na kuwa katibu wa kundi anahudumu kama mpishi mkahawani, anasema wanawake wengi wamefaidika na mradi huu, yeye akiwa mmoja wao. Mimi binafsi nimesaidika kwa upande, nilikuja nikachukua loan, nikapeleka mtoto wangu shule, yuko form 1. Pia mwaka huu nilikuja, nilipomaliza nikachukua tena loan, nikapeleka shambani nikalima. Maafisa wa makavazi ya kitaifa wamekuwa wakiendeleza utafiti katika hori ya mida na wamebaini kuwa eneo hili linachangia pakubwa kubadilisha maisha ya watu. Kwa mujibu wa mwanaakiolojia wa viumbe wa majini si zabita, uhifadhi huu utasaidia kukuza urithi wa utamaduni. Mena hebu to bring and make economic gains for their families. This is one thing that we are proud of. And above this, National Museums of Kenya is happy that we are able to protect heritage, we are able to engage in climate change initiatives for the local people here and also the country. Miradi kama hii inasaidia pakubwa kuhifadhi mazingira, kukuza uchumi na kutoa hamasa kwa Wakenya kwa ujumla kuhusu umuhimu wa kutunza na kuhifadhi bahari na mfumo wa ekolojia. Busara Naman, K24 Weekend.